Good afternoon, everyone. Leo tunaenda kuangalia kwenye forex again. Inaendeleaje? Kwa sahi maybe itakuwa imepungua kidogo ukuja kuona TV nini YouTube yako. But this coin bado ni wena kwa nini kwa coins zingine sote. Kwa leo ilikuwa imekuja mpaka 43, but nasikia news kama Bitcoin itashuka kidogo, so hata hii kidogo itashuka kwa sababu ya hizo news. In case hii coin ikishuka, hapo ndo tunaweza kuja kuangukia. Hii ni 45, but ikishuka kabisa, tumejua hapa ni mwisho yetu, ni around 36, but I don't believe kama itakuja 36, so around, you say, abani, around more than 40. 0.4 and above. Ujue hivyo. Na ikikuja hapa around 36 hapa, nuno mingi ndo, saa zile itapanda tena ifika karibu $1. Na ukipata profit kidogo, ujue ule utafanya. Uwe mwenye utajua vile utafanya, so hizi masako ndogo nilikuwa nimeona. Hii ni support ya nini? Hii ni around 50. Hapo bado hapa ni hii ni resistance ya ime. Hii ni resistance imefanya kuinuka ikapita around hapa hivi. So so vile itakuja kupanda na hii kati hapa kabisa around 50 something. Tunaexpect iende juu kidogo. So hii ni kuna kitu hapa, kuna hii ndio nilikuwa nafuatilia sana. Unaona hii line, unaona hii line, kisi kama mnaona line nyingine yuko hapa, hiyo hiyo hii line hii imeteremka hapa hivi. Hapo ndio tukotuka. Unaona hiyo pattern ya blue hii yenye hii inaenda hivi, hii ya blue hiyo, acha ni ya yellow. Hii ndio zinafuata hapa chini kabisa, hapa ndio kutoka hapa chini. Na hii coin itafuata hii trend line kitambo ikifikanga hapa hivi, hii ni around $10, so non that's why walikuwa nasema hii coin itakuja kwenda mpaka $10, but it take time, so non inaenda 6 maybe another 2 to 3 another 4 months ifike hapa $10. So guys, hii ni part of prediction. Tuone techniques kocha ache leo. Inasema hii coin hakuna mwenye anauza. Oh, kuna wanauza, but inasema ni neutral as usual. So ndani hii coin itakuja kupanda vizuri sana. Acha tuone hapa. Hii hapa hivi nikona, acha tuone hapa tena. Unaona hii coin ikiona hapa imeshuka hapa, ikuja hapa kidogo hivi, ikuja around 40 something, utaona hapa itaanza kupanda hivi. Maybe kesho, I think kesho ama kesho kutu. So guys, that is the update ya leo. Sio kama kuna news, acha nione kama ni screenshot ya news. Hakuna news, kuna video nili update hapa ya hizi coins. Kama ukipata time wende uangalie hizi coins. This the great coins, by the way. So guys, sina kitu ya kusema, muendelee hivyo hivyo, muwatch TV na kila kitu itakuwa sawa kabisa. Okay, bye.